guys, this is Unfinished, the only place where we get to finish unfinished matters. I am your host, SK Gitonga. Thank you for joining. I hope you had a lovely week because I did. Today, we're talking about matatu culture, or rather matatu etiquette. We want to know about your experience and your thoughts about matatus, which takes us to our first question. What are some of the bad habits in matatus that you think should stop? Let me know what you think in the comment section. Ukiingia pale kwa mat, unapata hata anaweza kuchangia bei without you being aware. And some of them huwa wanaangalia pia vile umevaa. Lakini umevaa, kwanza ukiwa umevaa official, hapo utakuwa umejitega. The moment umempatia pesa mingi, tuseme ulikuwa unalipa 30 bob, alafu umpatie so. Utakurudishia 50 bob na akwambie fair and 50 bob. So, ina change. Na anajua mtu kwanza mwenye amevaa official, most of them huwa wazushi. So, they will just watakubali tu kiroho safi waende. So that's one thing. Another thing about touts, wengine jo kuoga, unapata mtu amekuja na majasho alafu amejaza gari. Sasa anakuja na majasho alafu ukimwambia anakuwa rude kwako, anakuambia aishi kwako. So alafu tena hiyo story ya kujaza gari sana, kuna gari unaweza pata imejazwa, sijui kama ni juu ni rashawa. So unapata imejazo, alafu ukikomplain na kuambia wewe ushuke na ushalipa fare. So that's about the touts. About dere, sijui yona kitu mbaya sana, except sometimes unapata na kupitisha stage kwa sababu yeye ako na haraka aende apige trip arudi. So unapata sometimes unapata stage zimekuwa mingi, kuna mwenye anashikia hapa, mwingine hapo mbele. So unapata anashikanisha kama tatu, anaweka mahali pamoja. Kama utaweka hapo utapelekwa, utapitishwa ama ushukie nyuma. For me, I don't like loud music. We can have music but a soft one. I think that is okay. And also if it has to be a music, I don't really like it to be tribal music. Yeah, so for me, maybe I can suggest radio. It's fine. Yeah, radio channel, that's okay, because now everyone can relate what's going on. Yeah, another problem is maybe when, for passengers, I can say it's phone calls and all those kind of things. And some people are different, and you just want peace, and then maybe your neighbor, they are busy, like phone calls and all that. I think people should at least try to limit on that, or maybe say, wait, I'm in a public means. So, yeah, because I believe public means there are other people there. So unless something is urgent and then someone picks, but maybe let's say phone calls, maybe like catching up stories, emotions, and all those kind of things. I think they can try, passengers can try to be mindful of others. Yeah, so, and then for maybe at times, yeah, maybe the makangas, yeah, at times they are rude. Like, I think what we can just say generally is that people should be considerate of one another, if it's abiria, if there's makangas. But so far, public means is good. I advocate for it more. Yeah, an instance like unaingia kwa gari, msee mwenye amekaa next to you, maybe anakula chakula zinakubo, ama like anaongea sana, vitu kama hizo. From the passengers, I'd speak about harassment. Kuna wakati ambapo tumeshuhudia visa ambavyo hasa kina dada wamedhulumiwa na watu katika hizi gari za uchukuzi wa umma. Kwa hivyo nafikiria hicho ni jambo ambalo linastahili kubadilika. Watu wanastahili kuheshimiana na kukaa pamoja bila kufanya matendo ya kudhulumu wenzao. Kwa madereva, naweza sema kuendesha gari vizuri, kupatia watumizi wengine wa barabara njia, wasiwe na ile kiburi ya kuona ni kama ni wao peke yao wanastahili kuwa kwenye barabara. Kuna hao wenye wana overspeed at some point, kwanza hizi za kwenda ushago unapata ngazi na overspeed sana. So niza suggest that at least wa maintain ile speed inatakikana. Hizi kwanza ni kitu moja inafaa ku stop, alafu wasee wache kuona ni kama ati ni kitu yenye ifai kuwa culture. Inafai kwetu ni culture ya Kenya na tu appreciate venye iko. Unaona ukiingia kwa matatu, wanaweza kuwa hapo nje wameandika ni 50 bob, sawa. Lakini ukiingia wanakuambia ni so. They thought when overcrowd the matatus, so unapata there's a lot of congestion in the matatu.
whereby there's some people standing nini. So instead of juu serikali nasema ufai atufai kujaza matatu like nafaa tu kwa minimum nini. So mkeka watu wengi kwa barabara, mkeka watu wengi kwa matatu sababu ndio maana patanga in some cases why you find a lot of people in matatus, then tukifika mali kuna polisi wanaambiwa naambiwa sijui shuka chini nini ndo msishikwe. So I think that should stop. First of all, I think number one habit is music. Yeah, music mostly, because sometimes most of the music nakuanga too loud, you know, and maybe unapata kama speaker iko hapo karibu na wewe and then wameka ile music iko na ngoma, you know, it's too loud. The matatu culture, first I must say that the matatu culture in Kenya or in Nairobi more especially is very vibrant, but then there are those matatus where there is lack of professionalism in the part of the touts and the drivers, but mostly the touts, because the driver is on the wheel, so the one interacting with the passenger is the tout, and one of it is violence, shouting at passengers. Okay, I might, maybe I want to give you money through my mobile phone, but maybe I find the balance is negative. So you don't need to unleash violence on me. If there was courtesy, you would give me your number. When I alight, I'll be courteous enough to give you your 50 shillings or 100 shillings or 200 shillings. Wanda pale ako na ujinga sana. For example, ukimpea tu pesa pale, alafu arudi tena atakwambia hajapata pesa yako. Unaona? Na nyingine ni driver akipiga brakes na umesimama pale juu, all of a sudden tuseme for example ungukie mtu. Unaona? Alafu the other thing ni passenger venye huwa anakaa, umeketi on your beside, umekaa pale kwa dirisha, alafu all of a sudden passenger tu akuja tu for example akuja kulalia. Kisha kwanza unaingia kwa gari at times unapata wamekaa mapicha za kimungu mungu hivi, wamechapa makodes ma verses za Bible, lakini nyimbo wanacheza hapo ndani haziendani na kile wana display. Conductor anaweza kukubebea from anywhere, but ukitaka kushuka hadi kwa stage inakuwa shida, and anataka kukushikisha mahali anataka. And another thing, ukitaka kushuka, ukikaribia kufika stage unaambiwa usimame, and many times like your effect ya gari inaweza fanya uanguke, but they just don't care. Wes mama karibia kwa mlango, alafu makanga anaweza imbia tu gari ati watu waingie asiwi pesa, and then kishaingia hapo anasema 100 na ni mali unafaa ulipe 20 shillings. So hizo ni vitu mbaya. I can say carelessness. Unapata saa zingine ana overlap, saa zingine ana emergency brakes. One of the bad habits is that they're putting nudes in their screens when you're in the vehicle. So you find that sometimes you're seated with an older person and you're watching somebody naked. So it's so hard even for them to even look at. Okay, you can see, but now when you look at them, they're looking at you, you're like, dude, this is not good. Maybe people should stop taking phone calls and speaking loudly, like someone is inserting you into their business. And honestly, sometimes you just need the silence. Yeah. Also, maybe littering in matatus. Sometimes you get in there and it's just not accommodating. One thing I do not like about matatus is overcrowding. I do not find it ethical or necessary that you have to make people stand up just because you want to have extra profit. Especially when you kwambia, oh, kidogo kidogo kuna watu wanashukia pale mbele, you just stand for a few minutes and then you find yourself standing for the rest of the journey. Another thing is snooping people. We have people who are always looking at your phone like, mbona nisitumie simu yangu in peace? Why do you want to know, you know, my business? Like, I know we're seated very close, but kuna venye tu you can control your eyes. And another thing is grabbing people before mpande kwa gari. I do not find it very professional that after meniuliza, if I'm going and lafu nikatai, you want to pull my hand and put me inside the vehicle. It is very unethical and unprofessional, and that should stop.
On to our second question. What is your worst or best experience while in a matatu? Let us know what you think in the comment section at 154 and finished. They shall have very loud music. Yes. And then you see this driver, he's sitting in the front. And then the music is loud and all those loudspeakers is the other side. So the volume is too high and you try to complain, you are shut down with that by Makanga. They say like that's how we... Kuna toto alikuwa anasumbua madam fulani. So madam alikuwa amebeba a bag. Alikuwa anachajua an extra fee of which is not saikuwa ifaikuwekwa. So madam akasema ana pesa. So toto akachukua akagonga na hiyo bag. So hiyo niliona ikiwa rude but uzuri. Mapasenjo alikasirika akampiga baa sana. Ilikuwa na crackdown ya watu ambao hawafungi mikanda kwenye matatu. Na tulipokuwa tukielekea pahali ambapo kulikuwa na polisi, nilikuwa nashuka karibu na hapo, nikachukua simu nikaiweka kando ili nifunge mkanda, kisha wakati wa kushuka nikaisahau kwenye gari. Kwa hivyo niliposhuka ndipo niligundua kwamba niliacha simu pale, nikajaribu kumuonyesha dereva asimame lakini hakuona. Sasa ikabidi nivuke barabara kuenda kwa upande ule mwingine ili nipate gari hilo likirudi kuelekea upande wa kuja katikati ya jiji. Na nilikutana na yule kondakta wa gari hilo, nikamuelezea kwa niliacha simu yangu pale na akanipatia. Speaker kwa mat, ukiingia ni kuna venye na dundango na isikiadi kwa chest na kunga fit. I one time gave 1,000 shillings note to the tout and I was paying about 80 shillings and I forgot to ask for the change and this guy did not volunteer to give the change. So by the time I'm alighting, that is, I'm remembering way later that this dude has already taken my money without refunding the change. Tusema kama kuna jama magari naenda pole pole, alafu unaposwa kufika pale unaposwa kuenda, unaona? Hii ndio yuko mbaya sana kwa wasi. The best yangu ni kusave tu do, ina save tu pesa vizuri. Na wasi wa kusema mbao. So unapata umeingia amekwambia ni 50 lakini mwenye anakuitisha do anakwambia ni 70. Na pengine ulikuwa tu na hiyo chwani. Sio inabidi tu umefuliza. So hiyo ndio ilikuwa worst experience yangu. Best okay, mimi ni Christian. So the best experience ni ati nimeingia kwa gari, napata kuna mavasis, bado songs ziko hapo, ziko tu poa. So nilishaingia kwa matatu and then nikapeana pesa. So alifa kukata 20 shillings. But sasa vile nilimpea pesa akaenda. And so I had to, vile watu wanashuka, wengine wakipanda, akikuja kuchukua fare. Kabidi hadi nimemvuruta. So he had to give me the money. So haikuwa vizuri. Hiyo ikuwa njia yenye ningeitisha pesa, but aliniprovoke. One good one. Kuna conductors wazuri. Mimi nimeingia kwa gari and unamwambia mali unashukia and ana ensure unashukia hapo. Ukimpea pesa, you're not afraid atakurudishia less change, anakurudishia the exact. I can say most probably the good music, mostly. For me, I love quiet matatus, so I usually go to a matatu that has no music. My worst experience is when you enter a matatu and it's like booming. The music is so high that you can't even... And you know sometimes you're so tired when you're going out of work and now the high-volumed music, it just disturbs the mind. When I have to associate my best experience with matatus, it'll be Super Metro. The speed, okay, so like you have time to be punctual. The customer service is okay. Even if you did forget something in Super Metro, you'd be called and told later that there was a belonging of yours maybe that was there. Also, they are clean. So the environment is nice for the 40 minutes or 1 hour you have to spend in there. I once took a matatu from Ruiru to Nairobi. That journey lasted me like 2 hours. You see, where you're like sold into matatus, you're told they're going to town and they're not going to town. So you find that a journey that would have taken a shorter time is taking an extremely long time.
Honestly speaking, I do not have like the best experience with my tattoos, but I do have one worst experience. It was one time I was just going somewhere that I have never been before. So obviously, being nervous and all, I'm gonna talk to the tattoo and be like, you know, you need to stop me at a certain place, right? So I became confident after that, and I just waited until I realized they also had no idea where they were taking me. So I ended up being stranded and not knowing where to go. I feel like if you're a tout, you have no idea what I'm asking about, probably ask your friends or just be honest. Tell me I don't know where this place is, or direct me to a car that is actually going to take me to that specific destination. Let's take a short break. We'll be back with two more questions.